Liana ACCNS Sunday School, agishoka gedamere ya Siro Iro Church, kuriarare youth group, kuhuroka. Bueno, nirea nuwabo yuwa veronia shamanirea na mutina wa muyoro wa mayotu kwa agoki ya matu. Kugorigi kumina nyamori kumina to, ishoko gigamu wabo wa imaigoro, kiwateri, tekaya teri, koradi mwari, nyado waria akuo, ayama kuweka marede ini wa mwadani, kumari, na kera vaya kugateri, nungu wa makihuruke, noira maamarito, mwokoroshi koshio iya maneka. Gamo, rusetialika, nekirira shukuri ne wageya primary school maimanyo, wakaini wagiria mwamagana kenda mamirogo, kenda na igere korea ekira kegera neogia kegera kira adhiri ya kanana, niaso kira kegera shukuru wa maimanyo polytechnic, korea adho mire kodi ya. Ongo za chombo kwenda minguni, grandchildren. We are here to celebrate the life of the kindest and most fair person I have known. That is our Shoshu. Make no mistake, for although she was kind in our hearts, God bless you. Okay, I will read the tribute to from great grandchildren to my. Shoka agadhamia kinari primary school korea kia KCP mwaka ini wa 1993 niasho kiria akegira kijabi kaigi na kathiri ni wagoi maasi ranero na Isaac Getau matiga ire David Gadobe Uzi Waidera Francis Idomo Maria Wajiro kidi akege primary shoka agadhamia kinari primary school korea kia KCP mwaka ini wa 1993 niasho kiria akegira kijabi 18, 14, 15. Jesu akemera atiri, reke ishena shuke kuri nie sigai gucigiria ni undu ucio uthamaki wa watagwo na niwe uramucokerie ritwa riake rirogucwo amen. Kristo o kiumia ni araharagiriria irio cia atongoria a kanitha ena kio na wendo munene kuri andu othe a kanitha ona nja ya kanitha. One to grade three education. He later joined Joy Vision Academy for grade four to grade eight, where he has sat. Wakaini wagiria mwamagana kenda mamirogo, kenda na igere korea ekira kegera neogia kegera kira adhiri ya kanana, niaso kira kegera shukuru wa maimanyo polytechnic, korea adho mire kodhia. During the war, they moved from Cherangani to a European camp, by then called Kwamaya. God blessed them with children, named Reboro, Wamboi, who is my mother, Joki, Wajiro, Wairimo, Kamau, Red Mwangi, Nungari,
Moirore and the late Dominic. They recently relocated from the European Kwamaya. You not only loved us, but encouraged us to always believe in us, our potential. Thank you for being the best grandma. Mimi nilisema tutavuja kamati kwanza. Na tuseme pia sisi tuko na bahati kwa sababu tuko na mili tutazika. Najua kuna wale bado hawajapata wapendwa wao. Kwa hivyo tulisema tutavuja komiti, lakini tutaendelea ile kazi imebaki. Tukiwa na mheshimiwa Kamau tutafanya. Deputy President alitupa pesa ya kuchunga wale watoto ambao wako shule walibaki ama manusura, lakini Mungu aliwasaidia. Ndio kama ofisi yangu tukasema tutawalipia school fees. Deputy President alisema tuwanunulie viatu na nguo na vitabu. Kwa hivyo na hiyo pesa alipeana, kwa hivyo hiyo kazi tutaendelea kufanya. There is nothing that we can do is only to let our beloved one rest with their creator. And we knew that one time when Jesus Christ came back to take us home, we shall meet them forever and ever. May the Lord of peace, may the Lord of all comfort, comfort us all who we are alive, and also give them eternal life in Jesus' name. That's the As a church SCTS, we want to say in this difficult time, may God hold you close to his heart, where he can feel your deepest loss and fill you with his deepest love. As SCTS, we want also to remind all the mourners that God takes the body. Death takes the body, but God takes the soul. So what we need to know is that our minds hold the memories of the departed one, but our faith will let us know that we will all meet our beloved one again when Jesus Christ came back to take us home. So, hatuwezi kujua na kusikia vile mnasikia, lakini Mungu anajua. Tujikate moyo and let us be strong in the Lord. Bwana asifiwe sana. Hata katika maafa kama haya, God is still good. Kwa sababu ingekuwa possible twende sisi zote, si ndio? Lakini amechukua wachache akatuhifadhi sisi kwa sababu he's still a good God. Na ni maombi yangu ya kwamba hata wale ambao wenzao wamepumzika, Mungu ataendelea kuwapa nguvu na amani. Tuseme tangu huu mkasa ulitokea hadi hatudaragi, kwa maana tunaoboleza. Watu wenye tunaoboleza ni watoto wadogo wenye tunalea, watoto wenye tumelelewa na wao. Sio janga rahisi hata kidogo. Ni ile tu hata hii kusimama, mnatuona tunasimama tu, ni kwa sababu tu Mungu wako na hiyo. Yani ametupea tu hiyo nguvu. Lakini tunanidi even counselors, kwa sababu sisi wote hata tukikaa mahali tunaongea hatuko nomo. Niongee tu ukweli, kwa sababu hii maji venye ilikuja ni kitu haijaionekana, na kuachwa na watu 10 zaidi na 10 watu wengi sana, sio kitu rahisi hata kidogo. Tunaomba, na mimi ni jirani, hao wenye wameenda ni wazazi wetu, wasichana tumelelewa na wao, vijana tumekuwa pamoja. Tuko na husuni sana siku ya leo, kwa sababu hili janga limetuacha mahali hatuwezi sema, hata hatuna maneno mingi ya kuongea. Kuna hivi shule inasemekana ifunguliwe on Monday. Tunashindwa hata tutaazia wapi. Kama mimi hapa chini kwa hii tu area, mtoto wa msichana wangu anasomea hapa, hakuna njia kwa sababu maji imebeba hadi barabara. Wenye wamekuja hapa wanaweza shuhudia kusema ya kwamba hadi tuko na shida sana ya barabara. Hata mili yenye tunazika leo imepangwa hapa kwa uwanja,
tulikuwa hadi tumekosa njia ya kupitisha miri, tumeanza tukiwa tumechelewa, barabara zote zimebebwa na maji, tuko na shida sana. Kwa hili janga, tunaomba serikali, kwanza kama vile Deputy President alitupromise ati serikali itajengea hawa watu, na pia kando na kujengewa tunataka counselors, kwa sababu hawa watu wako traumatized kwa jambo ambalo wamepitia, kwa sababu kupoteza watu wenyu zaidi ya mmoja wawili watatu sio jambo rahisi. So siku ya leo hawa watu ambao wameweza kuaga dunia wanapumzishwa, hawapumzishwi kwa shamba moja wala kwa shimo moja, ambapo wanapumzishwa ni ambapo walikuwa kila mtu akiishi kwa ploti yake ambayo imejaa mawe, hadi ni mawe tulikuwa tunaondoa na ili tuwatengeneze mashimo ya kuwapumzisha. So hawapumzishwi mahali pamoja, wanapumzishwa kila mtu mahali pake ambapo alikuwa anaishi. Kwa serikali ningeomba, kama vile our president alisema tufungue shule Monday, ningeomba wazazi wasiwekwe ni lazima wafungue, watoto wafungue Monday. Wanaweza waka kukinyesha, wazazi wanaruhusiwa watoto wakae nyumbani, na wenye watoto hawajapona bado wako na stress, wasilazimishwe kwenda shule, kwanza wapone. Na ningeomba hata walimu wakuu wa shule, walimu wa shule pia wao, isiwe ni lazima mtoto waingie shule. Akikataa kuja shule asiulizwe mpaka wapone, mpaka wazazi wapone, watoto wapone.